kuwa kwenye klabu kubwa kubwa. Naam, sasa anaitwa captain yule wa Amos College kwenda kupokea hundi. Anaenda kupokea hundi hiyo. 57 by Madam Sarah Mukuna, donated by the Motsepe Fund. Tuzo hiyo ya mshindi wa tatu anakwenda kupokea dola za Kimarekani 50,000. Anakabidhiwa na mwakilishi kutoka Motsepe Foundation, Madam Mukuna, ambapo anakabidhiwa kiti wa Amos College kule Uganda. Na hao sasa unawaona Amos College kutoka kule nchini Uganda wakiwa na bendera ya nchi yao. Na picha pamoja hiyo wamemaliza. Bronze medalist for the boys.